pesoni na kutia bwana ni wewe wajua pesoni na kutia bwana ni wewe unajua maisha yangu yanahangaika bwana ni wewe wajua maisha yangu yanahangaika bwana Umeshinda vyema, wengine umeshinda kwa shughuli mbalimbali, umechoka, umeketi kwa nyumba yako polepole. Kuna mwingine naye leo hii amepitia mambo magumu, magonjwa, matatizo, lakini jioni ya leo nakwambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Wewe usijali, usiogope, maana Mungu anakupenda. Haijalishi umepita mapito aina gani siku ya leo, leo umeshinda, moyo ukiwa mgumu, moyo ukiwa na huzuni kwa ajili ya kikwazo, mtu amekukwaza moyo wako, umeshinda kama umekwazika. Wacha nikwambie jioni ya leo, Mungu ndiye anayetuliza moyo. Biblia, Mungu Biblia inasema kwamba neno ndilo panga, neno ndilo njia. Inajua msikilizaji wangu mahali umeketi, sasa unanisikiza kwa sababu ya neno la Bwana, maana neno la Mungu ndio njia na neno ndio ngao yetu. Jioni ya leo nakuletea neno la Bwana, maana Biblia inasema neno ndio kifunguo cha maisha ya mwanadamu. Unapoishi katika dunia hii ukiwa katika neno la Bwana, neno litakujenga, neno litakubariki, neno litakuinua. Jioni ya leo najua unanitazama ukiwa live, unaniangalia vizuri sana mtumishi wa Bwana. Leo nimekusanyika na wewe mahali hapa kukuhimiza kwamba Mungu yuko pamoja na wewe dada, Mungu yuko na wewe ndugu yangu. Kwa ajili ya neno, Yesu anakupenda. Ndugu yangu, dada yangu, Yesu ni kimbilio ya maisha yako. Bila Yesu dunia hii wewe haungeweza. Katika jina la Yesu, wacha nikwambie.
dada, Mungu anakujua vyema. Usione Mungu amekuacha. Mungu anajua maadui zako. Mungu anajua wale wanakusumbua. Mungu anajua mapito unayopitia. Mungu anajua yale matatizo ambayo yanakufuata. Mungu anajua yale magonjwa yanayokusumbua. Aidha magonjwa ya miguu, aidha ni magonjwa ya mgongo, aidha ni magonjwa ya tumbo, aidha ni magonjwa ya mapepo. Mungu anakujua magonjwa yako. Jioni ya leo dada yangu, ninaingia katika studio hii kukuambia Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anaenda kukugusa. Anaenda kukugusa mahali kuna magonjwa, anaenda kukugusa mahali kuna matatizo, anaenda kukugusa mahali kuna matatizo yote. Mungu ndio Alpha na Omega. Baba anakupenda my brother. Wacha nikuambie jioni ya leo, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anaenda kukuokoa. Mungu anaenda kukutakaza. Mungu anaenda kujua familia yako. Familia yako inaenda kuwa kiwango ya juu. Mungu anaenda kubariki watoto. Mungu anaenda kubariki familia yako. Mungu anaenda kubariki mapato yako. Mungu anaenda kubariki mfuko wako. Jioni leo wacha nikutabirie my brother. Mungu anaenda kukuonekania. Anaenda kuonekana kwa maisha yako. Anaenda kuonekana kwa boma lako. Anaenda kuonekana kwa familia hiyo. Mungu hajakusahau. Mungu anakupenda my brother. Mungu anakupenda sister. Wacha nikuambie, Mungu wa Bwana wa mabwana anaenda kufungulia milango. Wale walikuona ustahili, leo hiyo wataona na ustahili. Biblia inasema ya kwamba usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui kesho nini inakuja. Wacha nikuambie dada yangu, katika Methali 27 inasema usijisifu kwa ajili ya kesho, maana hujui kesho nini itakuja. Wewe utasema kesho nitanunua suti, wewe utasema kesho nitaenda shambani, wewe utasema kesho nitakuwa na pesa mingi, wewe utasema kesho nitafika. Wacha nikuambie, Biblia inasema kesho ya Mungu wewe ujui ni nini. Wewe jisifu saa hiyo ambao umekaa hapo, hiyo uzima Mungu amekupea leo. Inua mikono juu, ambia Mungu ni asante, nimeona jioni njema. Maana kuna watu wamepita kwa ajali, walikuwa wanasafiri hawakufika mahali wanaenda, lakini wamesafiri vyema, umerudi nyumbani. Umeambia Mungu ni asante, maana amekuongoza, maana amekubariki. Biblia inasema kwa Methali, usijisifu kwa ajili ya kesho. Mambo ya kesho achia Mungu. Mambo ya kesho achia Mungu. Kenya utakula kesho achia Mungu. Masomo ya watoto achia Mungu. Boma lako lote achia Mungu. Kila vitu vyote achia Mungu. Mali yako yote achia Mungu. Wacha kusema mali hii kesho nitaigawa hivi, kesho nitaipeleka namna hii. Wachia Mungu mambo yote. Nipata Biblia inasema ya kesho huyajui. Haujui ya kesho yatakuwa ni nini. Sema haleluya. Pigia Yesu makofi. Mali unasikia wewe dada, wewe ndugu, ninakuhimiza kwamba usiwache kusema kesho nitanunua gari. Wacha kusema kesho nitanunua ploti. Hapana, ambia Mungu, wewe ndio unajua chenye kitatokea kesho. Wewe ndio unajua. Omba kwa ajili ya siku ya leo yenye Mungu amekupatia uzima. Ambia Mungu ni asante. Baba ni asante, umenipa uzima. Umenipa uzima na afya. Ambia Mungu ni asante. Maana Mungu ni mwema, atakupea afya, atakupea ushindi. Jioni ya leo najua unanitazama kupitia kwa simu yako, ama umefungulia WhatsApp, ama uko kwa Facebook. Ninakwambia kwamba Mungu anajua kesho kenye utapata. Unazamuka kesho upate baraka zako kwa mlango. Unazamuka kesho upate umeinuliwa. Unazamuka kesho upate baraka zako zimekugoja. Unazamuka kesho upate Mungu amekuinua. Unazamuka kesho wale waliokudharau wapate umeinuka. Umepata gari, umepata shamba. Watashangaa waliokuita squatter, waone umenunua shamba, waone umenunua ploti. Waliokuita ustahili wataona wewe unafaa. Wacha nikuambie jioni ya leo, mtumishi wa Bwana, ninakwambia kwamba Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Mungu wa ushindi anaenda kukutetea katika maisha yako. Wewe unaishi maisha ya hoe hai. Mungu anaenda kukuinua. Baraka za Mungu zinakuja mbele yako. Jioni ya leo, wacha hata hilo shamba. Wewe utainunua. Wewe sio squatter tena. Wale wanakuita squatter watakuogopa. Wale ambao wanakuona haustahili wataona Mungu ni mwema. Hata hilo gari utapata. Hata hiyo shamba utapata. Hata hiyo nyumba yako itakuwa na utulivu. Wacha nikuambie, wale wamekuzoea mpaka wanasema huyu hata stahili. Wacha nikuambie, atakusalamia na heshima. Wale ambao wamekudharau watakusalamia na heshima. Wale maadui zako watakusalamia na heshima. Maana Zaburi inasema ataandaa meza mbele yako, mbele ya watesi wako.
utawatakula utakula wakikunywa wakikuangalia. Mungu atakuandalia meza mbele ya maadui zako. Maadui zako wataona ukikula, maadui zako wataona ukiendelea, maadui zako wataona ukijenga ghorofa, maadui zako watakuona umenunua shamba, maadui zako wataona unaendesha gari, maadui zako wataona ukiendelea. Ule ambaye amekudharau ataona Mungu amekuinua, atakuja kwako akisema nisaidie. Mungu atakuinua, atakupea mali mingi. Wacha watakudharau, wanaona ustahili, wanakuona ufai hata mbele yao. Jioni ya leo ninakuambia Mungu wa neema anaenda kukubariki, anaenda kukuinua, anaenda kukuinua, anaenda kukufungulia njia za fedha. Wacha usiseme ati Mungu amekuacha. Mungu atafungua mfuko wako. Wacha nikuambie, Mungu atajaza fedha kwa mfuko wako. Utalisha maskini, utalisha wenye shida. Watu watakuja kukuomba na unawasaidia, utasaidia mayatima. Wacha nikuambie, Mungu wa baraka yuko karibu na wewe. Mungu wa neema yuko karibu na wewe. Haijalishi unapita mapito gani, haijalishi umehangaika mpaka umeshangaa, unaona dunia limekugeuka. Wacha nikuambie mdada yangu, dunia haijakugeuka, bali Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakupitisha kwa hiyo moto ndio kwamba ukue mshindi. Mungu anakupitisha kwa shida ndio uzidi kumuomba. Mungu anakupitisha kwa shida ndio uzidi kumkumbuka, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakutaka wewe uhangaike, ndio akupende, ndio akuone kama una imani. Mungu anapima imani yako, aone imani yako iko wapi. Mungu anakupima, aone umekaa kiasi gani. Mungu anaona kwamba uko na nguvu ama una nguvu. Musa na wana wa Israeli, Mungu alituma Musa. Musa alikuwa ni chumba dhaifu, lakini Mungu alimtia nguvu. Akamwambia Musa, nenda ukaambia Farao ya kwamba mimi ni Mungu wako. Enda uambie Farao aachilie watoto wa Israeli ambao wameteseka, ambao wanahangaika, ambao wanapita kwa shida. Umehangaika sana, Farao amekutawala, ametawala maisha yako mpaka unashangaa. Magonjwa kila mwezi, mwezi ukisha mwisho wa mwezi ni magonjwa kwa watoto. Mwisho wa mwezi ikifika, nyumba yako imekuwa na hospitali, mpaka daktari anakuita customer, akikuona anakuuliza customer, siku hizi ukujangi. Wacha nikuambie, Mungu anaenda kuharibu madhabahu ya magonjwa mbele yako. Mungu anaenda kuharibu madhabahu ya hospitali mbele yako. Mungu anaenda kuinua familia yako. Oh, haleluya! Ori makara wasaya, ninaona nguvu za Bwana, ninaona nguvu za Jehova zikitenda kazi kwa maisha yako. Ninaona nguvu za Jehova zikitenda kazi katika nyumba yako. Ninaona nguvu za Jehova zikikuinua. Ule mume ana kazi, amekatwa na jaribu kazi hakuna. Wacha nikuambia sister, usichoke kumsaidia. Mungu anaenda kufungulia mzee wako kazi. Mzee amekaa ana kibarua na mama unayo. Wacha kumtisha, muombee Mungu. Kesho utashangaa huyo mzee akiwa na gari. Kesho utashangaa huyo mzee akifunguliwa. Ni vifungo tu ya shetani ambaye imemfunga huyo mzee. Amesoma na degree lakini hakuna kazi. Wacha nikuambia jioni ya leo, ukiwa na imani, Mungu anaenda kufungua kazi mbele ya mzee wako. Mungu anaenda kutenda mema. Mzee una kazi, mama ana ombea huyo mama. Wacha kucheza, muombee Mungu. Mungu ataenda kubarikia familia katika jina la Yesu Kristo. Na ndani unanisikiza, ewe msikilizaji wangu, ninataka ukuwe na imani, imani ya kwamba, imani ya kuvunja milima, imani ya kuvunja mapepo, imani ya kuvunja mashetani, imani ya kuangaisha ibilisi katika jina la Yesu. Wacha kuwa na imani ya uoga, shikua na imani kuwa msujaa, maana Mungu anakupenda. Oh, haleluya! Oh, rimasaya, Yesu anaenda kukutenda mema. Jioni ya leo kuna mtu aliniambia, mtumishi wa Bwana, Mungu ametenda mema katika maisha yangu. Haki ya Mungu nilishukuru. Nikaambia Mungu, kweli wewe ni Mungu wa Abrahamu, wewe ni Mungu wa Yakobo. Haleluya! Huyo mama alishukuru, akasema, mtumishi wa Bwana, hata sikukuwa naweza kutembea miguu zangu kwenda mbali, lakini nimevaa viatu. Leo nimetembea masafari mingi na miguu. Oh, Jehova, Mungu amemtenda mema katika jina la Yesu. Wacha nikuambie, Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kukuinua. Haijalishi umepita shida aina gani, wala masaka, chukua imani yako, mpe Bwana Yesu, maana Yesu ndio kimbilio, Yesu ndio jemadari, Yesu ndio ngome katika jina la Yesu. Yesu ndio ngome imara katika jina la Yesu. Mungu anakupenda dada, Mungu anakupenda ndugu, Mungu anakuhifadhi, Mungu atakutetea kadiri ya mipango yote ya shetani. Mungu atakuondolea mateso, Mungu atakuondoa katika giza katika jina la Yesu Kristo. Methali 17
afadhali mengo kavu pamoja na utulifu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi. Oh, haleluya. Yesu, Biblia inasema kwamba heri nyumba ambayo iko na utulifu kuliko nyumba iliyo na ugomvi. Shetani ameleta ugomvi katika nyumba yako. Hamuna amani. Asubuhi mnaamka vizuri, mchana mnashinda vizuri, lakini ikifika usiku mashetani ya magomvi imefika, inateza hiyo nyumba. Katika jina la Yesu, ninakemea hiyo magomvi ambayo imejaa katika hiyo nyumba. Ninakemea mashetani ambayo imejaa kwa hiyo nyumba. Ikifika jioni ndio pepo zinaamka. Pepo za mashetani, kelele inaanza kwa hiyo nyumba. Inabidi mama alale nje, mzee alale ndani ya nyumba, lakini mchana mlishinda vizuri. Ninakataa hizo miroho katika jina la Yesu. Methali 17 inasema ni heri nyumba ambayo ina amani kuliko nyumba iliyo na magomvi katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuambie, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda dada yangu. Hiyo nyumba inatabiria baraka katika jina la Yesu Kristo. Ora masakara mayanda. Mungu akubariki sana mshindazi. Oh Jehova. Oh, ninajua mahali huko unanisikiliza. Unaniangalia kwa upole, unasikiliza neno hili pitia kwa Safari Radio. Mungu wetu ni mzuri. Mungu wetu anakupenda. Uwe Tanzania, uwe Uganda, uwe Burundi, uwe Nigeria, uwe Amerika, uwe Burundi, yote nakuombea. Najua unanitazama, nchi yote inaniona. South Africa, kule barani Afrika wanatazama katika skrini yao katika jina la Yesu Kristo. Wako kwa YouTube, wako kwa Facebook, wanaona mahubiri haya kutoka Kenya. Ninakuambia kuna watu wa Mombasa wananiangalia sahihi, wanasikiza neno la Bwana. Kuna watu wa Nairobi, kuna watu wa Nakuru, kuna watu wa Busia, kuna watu wa Kakamega, kuna watu wa Ebuye, kuna watu kule Bungoma wanaangalia neno la Bwana. Jioni ya leo mtumishi, ninakuweka imani ya kwamba Mungu anakupenda na kutetea. Mungu ni jamadari, Mungu ni ngao. Ngao kwa boma lako, ngao kwa watoto. Yeye ndio kinga, yeye ndio ngao na kigao katika jina la Yesu Kristo. Yesu anasema, Biblia inasema kwamba Mungu ndio ngao yako. Mungu atateta na maadui, Mungu atateta na mapepo. Zaburi inasema kwamba Mungu atateta na maadui zako, atapigana na wanaopigana nawe, atakupa ngao na kigao, ataweka uteresi mbele yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu ataziba macho yao, wale ambao wanakufuata na maneno, Mungu anaenda kuziba macho yao. Wale ambao wamezuia maisha yako, Mungu anaenda kuziba macho yao. Wataona umepita katikati, Mungu amekuinua zaidi. Sema haleluya mahali huko, pigia Yesu makofi, shangilia zaidi, inuka, piga vigelegele, piga makofi, inua mikono, ambia Mungu ni asante, maana umeteta na maadui zangu. Mungu anateta na unayeteta nawe. Mungu anaharibu mipango za shetani, Mungu anaharibu mipango za uchawi, Mungu anaharibu mipango za uganga. Haijalishi ulifungwa miaka ngapi, haijalishi ulifungwa miaka 10, haijalishi ni 20 iliyopita, haijalishi ulifungwa na mtu na kakova, Mungu anaenda kubomoa hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uganga, Mungu anaenda kuiteketeza siku ya leo. Anaiwekea moto, moto inachoma, inaharibu hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Unalala usiku, unasikia mwili wako unatetemeka mpaka utaki blanketi, ni joto limejaa kwa mwili, hiyo ni madhabahu. Mungu anaenda kuangaisha, Mungu anaenda kuteta na maadui zako wote, wale wanaokusukumia mapepo, wale wanaokusukumia mashida. Mungu jioni ya leo anaenda kupigana nao, Mungu anaenda kupigana nao, anaweka giza mbele yao, anaweka uteresi, wakija wataanguka. Oh haleluya, pigia Yesu makofi, ambia Yesu ni asante. Asante Jehova. Mungu unajua maadui zangu, mwambie unajua wanaonitesa, unajua wale ambao wananitafuta. Ora makara wasikara ya ndoroboshika vimama ya ndarabosha. Yesu ni mfalme wa falme. Jioni ya leo wacha tete na wanaoteta nawe, inua mikono, waambie Mungu, wanaoteta na biashara yangu, wanaoteta na maisha yangu, wanaoteta na watoto wangu, wanaoteta na moyo wangu, ambia Mungu jioni ya leo, Baba teta nao. Yesu anateta nao, Yesu anapigana nao. Wanaopigana na biashara yako, Yesu anapigana nao. Wanaopigana na boma lako, Yesu anapigana nao. Wanaopigana na shamba zako, Yesu anapigana nao. Wanaopigana na familia yako, Yesu anapigana nao. Wanaotuma magonjwa kwako, Yesu anawapindulia, hata warudishia hiyo magonjwa, maana hiyo magonjwa si yako, ni magonjwa shetani. Umeteseka sana,
Daktari anapima magonjwa, anakuambia kuna magonjwa kwa mwili. Wacha nikuambia my sister, najua unanitazama. Tuma ujumbe wako hapo. Yesu anakupenda sana. Tuma ujumbe wako hapo. Ile Safari Radio. Tuma hapo ujumbe. Google mahali kwa YouTube. Katafuta James Okumu. Tuma hapo ujumbe. Tafuta James Okumu katika YouTube yako, katika Facebook yako. Tafuta James Okumu, utanipata live kwa screen yako. Katika jina la Yesu Kristo, wakati naenda kuomba na wewe, kuna madhabahu utaenda kufunja. Juzi nimekuwa safari, nimeenda mpaka kule Tanzania, nikapata wagonjwa pale, najua walipona. Jioni ya leo nataka nikuombee. Hata leo nimekuwa safarini, nikaenda kuombea wagonjwa. Kwa hivyo wewe mwenye unaniangalia, una bahati ambao unanipata, hautanitafuta, tafuta kwa simu hiyo, tafuta mahali kwa YouTube yako, tafuta, tafuta kwa Facebook. Tuombe na wewe ili Mungu afungue Safari Radio International. Tukukuru mahali pale, tafuta namba zetu za simu, tafuta kabisa, tafuta watumishi wa Bwana wakusaidie. Wacha kwenda kwa uganga. Muganga hata kusaidia, atakula mahali yako yote akuache. Lakini Yesu hata kuacha, Yesu atakutetea, Yesu atakubariki. Ukiwa mgonjwa, inua mikono yako. Nataka utume ujumbe wako, ndio nijua tuko pamoja na wewe. Nataka ucomment hapa mahali useme, Yesu mchungaji nimesikia, nataka niombe na wewe jioni ya leo. Yesu atakubariki, Yesu atakuinua katika jina la Yesu. Mungu wa neema anaenda kukubariki. Nimeona biashara vilianguka, Mungu anaenda kuviinua. Oh, haleluya. Katika jina la Yesu, inua mikono. Oh, jua utatenda. Ninajua utatenda. Ninajua utatenda. Baba, ninajua utatenda. Oh, ninajua utatenda. Baba, ninajua utatenda. Ninajua utatenda. Milango zimefungwa mbele yangu. Ninajua utafungua. Oh, milango zimefungwa Bwana. Ninajua utafungua. Adui zangu wananitesa. Oh, ninajua unaweza. Oh, adui zangu wananitesa. Oh, ninajua unaweza. Magonjwa yananisumbua. Ninajua utatenda Baba. Oh, magonjwa yananisumbua. Oh, ninajua utatenda. Oh, ninajua utatenda. Oh, ninajua utatenda. Oh, matatizo ninapitia. Oh, ninajua utatenda. Oh, Baba wa neema, ninajua utatenda. Baba wa neema, ninajua utatenda. Naenda kuomba. Mungu awe pamoja na wewe unaponisikiliza. Ndio unaniona live. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. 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 Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Yote ninapitia Bwana. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna. Nataka utume ujumbe wako. Mungu ni mahali pale. Wewe unajua yenye unapitia. Mungu anayajua. Mungu anakupenda. Mungu anakuokoa. Mungu atakulinda. Mungu anakuinua leo. Jioni ya leo una baraka. Jioni ya leo una ushindi. Jioni ya leo una Mungu. Jioni ya leo acha ubarikiwe. Jioni ya leo acha uinuliwe. Jioni ya leo acha uone baraka. Baraka za Mungu zikimiminika. Zikimiminika mkononi mwako. Zikimiminika nyumbani kwako.
sikimiminikia watoto wako, sikimiminika kwa maisha yako, sikimiminika kwa baraka kwa kazi yako. Baraka za Yesu Kristo, wacha zitembee, wacha itambae, wacha Yesu atembee, tembee kwa maisha yako, wacha kuonekanie, wacha Baba kuonekanie, wacha Baba kufungulie, wacha Baba afungue milango ile ambayo umeona imefungwa, leo hii itafunguka. Patia Yesu moyo wako, fungua moyo wako, hata kama umjui, ambie Yesu nakujua, atambue tu jina lako. Jina lako litambulike mbele ya Yesu Kristo. Jina lako litambulike. Jina lako litambulike. Familia yako itambulike. Baba imulikie. O Ramakaba, fika kayandaraba. O jioni ya leo, ona baraka, ona miujiza, ona miujiza funguliwa. Ramakaka, funguliwa leo, funguliwa, funguliwa. Naenda kuomba katika jina la Yesu. Baba wa neema mingi, Mungu wa ushindi, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Musa, Mungu Elia, unasikia kilio ya watoto wako, unasikia kilio ya wasikilizaji, wananiangalia kwa mtandao huu. Ninajua mtandao umezambaa kila mahali, hata watu wananiangalia kutoka mbali, nje ya Kenya na ndani ya Kenya. Yesu bariki, inua, inua watumishi wako, inua makanisa, inua viongozi wetu, inua taifa letu, inua rais wetu, inua naibu wa rais. Yesu, tawala taifa letu, tawala maaskari wote, tawala walinda usalama, wanajeshi wetu wanaolinda mpaka wa Kenya. Yesu, tawala, linda. Wewe ni Bwana mabwana. Yesu, linda kila mmoja, wachungaji wote wanaofanya kazi yako. Baba, walinde na makanisa zote, naziweka mkononi mwako. Makanisa zote nazikaweka mkononi mwako, maana wewe ni Mungu wa majeshi. Misikiti yote Waislamu, mashehe na maimamu wote nawaleta mkononi mwako. Mapadiri, maskofu, Baba uwaombee. Mapasta, mareverend, maevangelist, Yesu watetee, tetea watu wako Bwana, tetea makanisa. Yesu uiombee, omba kwa makanisa zote, maana wewe ni Bwana mabwana. Omba kwa watoto wetu wanaenda kufanya mtihani, Baba watetee, jioni ya leo wapite, tusikie wamepita mtihani. Tainua jina lako kusema asante, maana wewe ni Mungu usiyebadilika, maana wewe ni Mungu wa haki, maana wewe ni Mungu wa upendo. Oh, haleluya. Wacha Mungu uitwe Mungu. Wacha uitwe Mungu wa Kenya. Wacha uitwe Mungu wa taifa. Bariki maote mawaziri. Bariki maminista wote, magama na maseneta, wabunge. Oh, ma MCA. Baba wabariki wa Imen Rep. Baba takasa. Fungua milango zao. Wanapotuongoza wananchi, Baba wajue wewe ni Mungu uliowatambulisha kapita hizo kura. Jehova, watulinde jinsi Baba watu wako wanatawala watu wao. Wewe ni Mungu, tawala manyumba zetu, tawala wake zetu, tawala watoto wetu, tawala boma zetu, tawala wasafirishaji, madereva wote mkononi mwako. Yesu, walinde kwa barabara, wote watakase, waendeshaji pikipiki wote naweka mkononi mwako. Ondoa majali kwa barabara, watu wanaodai damu tunakataa kwa jina la Yesu, tunaharibu hiyo madhabahu. Watu wanaodai damu, damu kumwagika kwa barabara ya watoto wetu waendeshaji wa pikipiki. Yesu, kemea, wewe ni Mungu. Maajali kwa magari, Yesu kemea. Baba, linda wanaofanya kazi, linda watoto wetu usiku wa leo, linda mioyo yetu kapoamka asubuhi. Yesu, linda washirika wote wa makanisa, maana wewe ni Bwana. Shirika wangu walinde, Baba watakaze. Jehova, viongozi wa kanisa walinde, wape baraka, wale wagonjwa wapone, wale wenye shida wapone. Naona mtu amegusa tatumbo, naona mtu amegusa kichwa kinauma, kila wakati kichwa inauma, Baba itapona kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, sema amen. Mungu awabariki. Ho, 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 ho